Nataka nianzie hapo. 2013 niliponuia kwa MCA, ajenda ya kwanza kwa niliyoahidi wananchi wa Marungwa katika manifesto yangu ya 2013 kwa siku 100 ilikuwa ni kuhakikisha tumetafuta usafiri kwa pamoja, tuweze kuwa na basi ya kusaidia hawa watoto wetu. Na kwa ajili pesa ya umma ina mipangilio na mikakati, siku 100 nilipoona zitaisha na nikaona niliahidi wananchi, na unajua ukiahidi wananchi ukose kutimiza, na ahadi ni deni, nilijitolea mwenyewe. Nikaongea na bibi yangu na nikamwambia kwa sababu tuliahidi, ili tusie tuliahadaa wananchi, nikajitolea nikachukua loan nikanunua Nissan ya kusaidia hao watoto, ili mipango ya kaunti wakati inaendelewa kupangwa. Wale waliona Nissan, niliweza kuchukua loan kusaidia watoto wa Marungu, na dereva nikalipa mimi, mafuta nikaeka mimi, miguu nikalipa mimi, ili kuweza kusaidia watoto waweze kusoma. Mungu aliponijalia kwa juhudi za kaunti, tukaweza kununua basi. Sasa mimi nataka kuwauliza swali moja. Niliwasaidia, na mumesikia hakuna cha bure. Cha bure ni bure. Wananchi wa Marasi, nilitaka kuwakabidhi ile gari. Mwalimu aliyokuwa hapa mkuu na komiti yake wakalete matusi kwa nyumba yangu, kwamba mheshimiwa, hatukuomba gari. Sasa mimi jamani, nimeongea na bibi yangu, jamani, nikachukua 1.5 million nikawanunulia basi, nikalipa dereva, nikaweka mafuta. Miaka 5 hakuna mzazi alitoa hata shilingi, wakati niliamua niwasaidie, maana niliona sasa mzigo unakuwa mkubwa. Hiyo gari nitoe bure iende kwa shule, niwaandikishe hata hiyo logo book niwape bure. Waliniambia tu kukuomba gari. Hayo si ni makuu hayo. Nikaomba Mungu, nikaomba msamaha ni kweli, lakini nikafanya bidii na tukanunua basi la shule. Sasa kama hamkuniomba gari, basi la shule mungeweza ku maintain. Sasa nikaketi nikaona kweli kaunti ikaanza kuniuliza, hii basi ni nani atasimamia kama mambo yamekuwa ni haya. Nikabidi ninyenyekee watu wa Miaseni waweze kukubali ile gari. Gari likatoka Maungu likaandikishwa Miaseni. Mulikosa gari kupenda kwenu. Hiyo gari bila kudanganyana haiwezekani kurudi kwenu. Gari iko Miaseni na itakuwa chini ya Miaseni. Nadhani nimejibu leo hadharani mbele ya wasii wa elimu. Hayo ndio mambo yalikuwa. Na wale watu wanawadanganya kwamba ile Nissan mnaona ndio hii hapa, kwamba hii ni mali ya umma, washindwe na walegee. Hii si mali ya umma. Hii ni jasho la mtu aliyotolea akawasaidia. Kwa hivyo wale wanaenda wakiongea hiyo kwamba hii ni mali ya umma, washindwe kabisa katika jina la Yesu. Nasikia wengine walileta muhuri kwa ofisi, ati muhuri wanaanza kusema ati hii pesa ni akaunti. Hii ni mali ya akaunti, hii mali ya mtu. Wewe ulisoma kweli ukajua mali ya umma na mali ya mtu binafsi? Nataka niwatangazie, mkiona hiyo gari ikitembea ni jasho langu. Hapo hakuna pesa hata shilingi ya akaunti, wala kuweka mafuta wala mguu hata moja. Hakuna mali ya akaunti hapo. Kwa hivyo mwambieni Idris awe na heshima na mali yangu. Ya pili. Ni vizuri kuambiana awe na heshima. Mali ya mtu heshimiwe.